Njemodani hau Karno Joransi denge wo wongwa habilo zinu. Ani kazi sumtabisha ni mbabi kisiasa. Kaudu waza mnanrongo yibidubirle. Kaka chuka uja chuduja shabaha ranchuona. Wala ranchuona. Na rejei manana mtukufu ba amwalesu ala le zinu lile su ala lahile jeishi. Aguveheme sashi. Na manu amtukore nga zila wama zinu pia njima journalisti ya mtungo zinuhon ruwa siyasa. Elewa ruwa siyasa. Wandu wanruwa wa juha wa rongo wa harumale ya krizirema wa komarava ha. Shaunu wanruwa mila wa warumilwa. Wanruwa dini, deheliyo. Wa siduku. Wanruwa siyasa. Wode ya juha ushemezo. Nana sosiete sivili ngushemezo. Sha ila janibu kaundu ya akademizenti kwa jajwela la warue. Lazima wafanyhe na zafanya ta. Ezemali za hao. Wazitu hata nuwati ya mifaraka haruma leo wanruwa watiparu jihunda haruma shoti nzima na fikira nzima ebenge nye ulayumwe ni majonalisti wa mtambali waha tulunganyi na haki mlayumwe sha rujuanze zela ama izo wizo mkauhe mzireme ele jeshi la Komori na wa arme nasional o nasionalizm mungonda huu tuka endawa uwe bas ngowendo tina haki ure jedi ngoni o nationalism ngonda ho ni mambio kaya wanzi hawe tarehi ya hao hawino mudu mzuf elewa sha mwanuweze mudu kisa hao wazi wazi nuwe wazi charge ho haribana elewa ba zila rahamba kartuwa torea kasina mihono mirofu ya wazi katina atamatorea sha karina uhima izajiri 2019 zijiri tena kuture tirele kalima hilo uwesisi mrena wakati izajiri 2019 kazina ujua uzijiri msedi yeba lamba ngwendo ya mlinde ni kwa msamba laha wala lamba ngwendo ya mlinde sha wala weshweli na mjibu itamba yeye mima muamini izahahe ukangwa johuwa shaya kama kachu amini zangu kanga mitari nende na ulawa amanzoya zi amini izo tena yengure ngweke ya ahe shaka tu aminu kangojo henda amanzoya amini ukashefu bashi na mjo shihala ya reme sha mjo kedamu ya hangu kena unu kanai ye joho le tarehi ye joho baki le jinaga joho baki zikira taa kartujua edunenu ibaki mahamingami wangari virao sheko moringi wa yavo mpaka mbada kome ifu zilwa Komoringi yao. Na ngejo nifanya sharafu. Ukaya. Vangavo. Mbaba hangu ya nzaya. Hafu nyumeni. Mtsala na masimu wafuhale. Mbaba hangu wanukwa tumfumbu. Wanu mtsala na masimu mtsofumbu. Yoti saa. He masimu na mtsala. Mbaba hangu wafubu itandajuha. Masimu hafu amba nani? Masimu hafu amba nani? Sheze mbwanaza henti nilikae, rikane Komor. Igani, mbaba hangu hasomo, wali, akawura mnyezi mungu hasomesa. Shaya le jina la haikalijawa swili, le jina la masimu na mtala. Mesaji inungu wa yere msede nele jeishi. Venge mesaji inunga mwe iveshe yole jeishi. Warengele soya hao yavo. Mesaji inunga mwe iveshe yo wa maraia wa Komor. Ukaya mbrati yone nziro, houhuza. Izi ungoza hae, neroho ya hae. Haka houhufa wengo johufa. Izi sibabu za ufa zozi inchi shwa mfuo mzima. Gojohufa. Ubakishe le zina la hafa. Vanga wandu kawa uwehifa, pala kwa jafa. Elewa, hamangu wana muangu wa ruzikuwa nga reishoda, sinu wakale zina la hao, dai magali ngalifumbula hao. Mono alhabibu omare, ina usiku alhabibu omare. Mwenye baraka. Gamana majine kao. Ndoskura ya finuhomsa. Abalabahi ya hisa. Venge. Na onduka wafumbulwa tena. Hedara jawa nwakhiri wafumbulwa. Wafumbulwa hedara jayo. Shahawii. Hawii. Venge. Nzia. Lejeshi la Komori. Lavoso. Nziambi. Eka watimu henzia yu. Wanzia utarehimbi. Garju wafumbwa nae. Garju hanziha. Heze lukazo ntipia, nga wako mori wanzi hao. Wasifikiri wanzi nga zibira oba.
mon colonel mon general Yusuf Jada fikiri ukari walangu biroba laba a banwe sawa na zalinga we sawa na president fula no we sawa na president wakuru aka utendea jeshi la Komor kurengeze mvu za wa Komor kuzini kamru mzima na kujamba ujovirile mru amba ujovirile sharia emru umbirila umbri avirili wane ne sharia kurengeze nungwezo pia mdevye vingesi wasaya zisazi hana nenkomio ngazi kubao uhayati karna huwa na nalatha uriyeshi maisha madano ngarijo hendweza anwerer bosfe jihad ngarijo hendweza anwerer akanga mjubu hawa nazijana watimu shihwi wa Komori wajewa rehitwa wawwe hembudukia haa kuna weshi tranquili duniani kuna weshi tranquili akhira mwandu wao wajuhuja ujewa uwe hamihono mirufu washemeze wakamwendo tindauni ya Komorira kahita tindaini ya misio ya hanyo ya Army National de Development tindaini Ninti jeshi la kitwana, jeshi la kiungwana, gara amino kanyi wa ungwana, na mbirilo ungwana wa Komori. Na mbirile mishinzi ya Komori, hamishinzi ya konstitusu ya hantiwa, chamti mbirile mwanadamu mzima, hafasi, haentere za mwanadamu. Azaliati mdendeni wa twana, wa hae. Kana mauwe uwe na mafunge uwe na mrenti uwe na mnibirili, ya kiabo ya tuanze Komori, ya ino, ya nweze damu za hatu. Mumshangirie mumtine goba mumzingize ya Rambaka yabano sisi leshada ngilo permana njaparoche bamda njaparoche lo atrasi na jini katoma ukamjua sulibo jioni raho wanone janra hicho wanifo njaparo ula alamasi una katoma kamjua sulibo trasi raho janra hicho hawa wanifo shaka njaparo nziya kajaparo nta waharante lele nembwana njalemewa jara jimwana marazi dambaha lemewa njalemewa njadiana na 2024 Sadiana na wana na diktatwiri. Na wana na batwala. Ya wana na ofisi difu. Na korepsiyo. Ushinzi kwa tonkode ni huni. Shamu nyezi mungu hamba rinjonziani. Riutahe. Rinjonziani nga riutahao. Nyezi mungu ujua siku ujuhuja. Zangu wa mjua kanga ujuhuja. Mtudute. Akamu nyezi mungu kano suru dhalimu. Yehumle chomuri. Diazidi umangamiza. Ya remembuda huu nafiki wa hatu rilonua. Akamengo ni mweza renjeze mbu wana inu diwani. Mbu nafiki wa hangu miyusu kumwa. Lezendabo nilo nizenda minuwa na ama. Inde zanga mizenti. Mbu nafiki rilonua. Mbu mabu userie. Mbu mabu usawuzi. Mbu mabu msinadi. Rilonua. Deze fianchashi. Dema choma fubi. Yande ya rewaswili shaba. Tawaswili vana. Dombadili harumasa 24 badili rai 12 utwana ndongwanzo siste indiza rwasulisha azali harishindi esilaha nku ya rirumiao de faiblesse ha dumnafiki wa ha desentables ha yende silaha nku ya rirumiao zemvuzahe ndo fenya ha ha shende sarajo kabadzima baker positif ha negatif ena decision ajira rijomshi Shambe kiramba gara duhar mwase voti zinu razida na msimbar parorende. Shakarne da hajima izon rabo. Karja jenda haso tinzima izon rabo. Rila uzari wano. Sasa tama makandida shenda. 2019 paro le jeshi la Komor. Wahozwane tinu dingoye. Wake jeshi la kinati. Wafasirile zinalinu. Like jeshi la maendeleyo. Chati jeshi la mrejezo nti dingoye. Baba ham kawusa. Yulu jeshi la mrejezo nti dingoye. Kabati maendeleyo. Haka zilaptali rendao, lishomwe dao, shahulari lao, lishomlao,
utungu niwona pia ngarimona usawanani kabati mendeleo nunga nina funvu kuu ekati pia harumobaha ni mtini ya waswidi haukando nyinde sekurite wa haina uchamfufa ni haubani nyinde mwa sekurize nyinde mwa uvarharilia nyinde mwa uhimilia ngabodwa uja usiku zenungo yuzo mnyezi mngu nika mjiho ya kovi choshinzi Muammar Gaddafi ya nyumbaka uyenshi zempado gazambisha wakazo zikazijajwa kalashi au mizikajajwa mata ishinde ifoto ya hafianda ufi haruma pubeli mwanze haruma tiyo zama Saddam Hussein hafianda ywenge mbratido lewa kare hazingizwa ni pado hau majeshi hunkanda ni kawati mdu yoshida vunzema yu mnyezi mgu kumfaya kuhu kakonzwa minye rongo elewa elewa itunami hiya ilobari ni hiya hindi angamiza miji ya juu ema jaka hanga mize tsunami kajalaho msiruni si haya laho bari ni hiya hindi rohoro wako msiruni hindi rohoro wako msiruni mingi na mjiake ili kujesh mtikiri mrumilwa mwanga mize nti mtikiri mrumilwa mwanga mizo wana mwanga mizo wa juu ngari mwambia honi ukaya sheidu kushinu no haraunu mti amini kakabati usiku shujo deklashe ra نسأل الله العافية. شكرا. مرحبا منجي يوسف محمد بانا وانغال